Tukiwa tunaadhimisha siku ya malaria duniani, jamii inaendelea kukumbushwa kuwa mapambano dhidi ya malaria bado hayajaisha, licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika miaka ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 240 huambukizwa malaria kila mwaka duniani, huku vifo vikifikia takribani 600,000, wengi wao wakiwa watoto wadogo barani Afrika. Kwa upande wa Zanzibar, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza maambukizi ya malaria hadi kufikia kiwango cha 0.4%, na sasa inaelekea katika hatua ya kutokomeza kabisa ugonjwa huo. Hatua hizo zimechangiwa na ufuatiliaji wa karibu wa wagonjwa, matumizi sahihi ya vyandarua, pamoja na mfumo madhubuti wa huduma za afya ngazi ya jamii. Hata hivyo, changamoto ya kesi zinazoingia kutoka maeneo mengine bado ipo, jambo linalohitaji umakini wa ziada. Huyu ni meneja wa programu ya kumaliza malaria visiwani Zanzibar, Dr. Shija Joseph Shija, akieleza kwa kina kuhusu lengo la kuadhimisha siku ya malaria duniani. Siku ya malaria duniani inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 25 mwezi April, na inaadhimishwa kidunia. Nchi zote duniani ambazo hasa zinazokabiliwa na majanga haya ya malaria, na hasa katika ukanda wa Sahara ya Magharibi pamoja na nchi nyingi za Kiafrika zinaadhimisha siku hii kwa lengo la kukumbuka au kukumbushana umuhimu wa kuchukua tahadhari katika kujikinga na ugonjwa wa malaria, na vile vile kuihamasisha jamii kuendelea kuchukua tahadhari katika kujikinga na malaria, lakini vile vile kuwakumbusha watunga sera na wadau mbalimbali kwamba malaria ni janga la kitaifa au la kimataifa ambalo linaathiri asilimia kubwa sana au sehemu kubwa sana ya wananchi, na hususan katika ukanda wetu wa Afrika. Malaria tunaambiwa kwa siku au kwa saa inaua karibu watoto wawili kila kunapokucha, yani kila dakika watoto wawili wanakufa kutokana na malaria. Lakini ukanda huu wa Afrika umeathirika zaidi kwa kuwa na vifo vingi vya malaria vinavyotokana na malaria, na hivyo kuchukuliwa kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa hatari ambao unaweza kuzuilika, lakini umekuwa ukiua mamilioni ya watu kila mwaka, kulingana na kwamba maradhi haya yanaenea kwa kasi, na yanapoambukiza mtu basi anaweza kaathirika kwa haraka sana. Aidha, aliwataka wananchi kushirikiana kwa pamoja ili kutokomeza malaria katika visiwa hivyo. Wananchi ndio wamiliki wa hizi afua ambazo tunazifanya. Wasilichukulie swala la kuondosha malaria kwamba ni swala la programu ya malaria, kwamba wafanyakazi wa programu ndio waende katika maeneo yao kufanya kazi za kuondosha malaria. Sisi programu kazi yetu ni kutoa utaalamu wa kuwaelimisha wananchi jinsi ya kujikinga, kutumia vyandarua, kuondosha mazalia ya mbu, kuhakikisha mazingira yako safi, na wao wenyewe wanachukua tahadhari. Na hasa tahadhari kubwa ichukuliwe kwa vijana wa kiume kuanzia miaka 15 mpaka 35 ambao ni zaidi ya 70% ya maambukizi yote yanawakumba wao. Sasa vijana wa kiume wana fursa kubwa sana kutoa elimu wao kwa wao, kupeana elimu, lakini kuelimisha na wengine katika kujikinga na malaria. Hapo ndio tutafikia malengo. Mafanikio ya Zanzibar yanaonyesha kuwa inawezekana kutokomeza malaria ikiwa juhudi za pamoja zitaendelezwa kwa umakini. Ni wajibu wa kila mmoja kuendelea kuchukua tahadhari ili kulinda afya ya jamii. Zero malaria inaanza na mimi. Khadija Juma, Al-Fatah TV Online. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al-Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu,
Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al-Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 25577785490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al-Fatah TV Online, dira ya umma.